kwa awamu inayofuata. Halo. Naomba tupeane nafasi kila mtu hapa juu shuka ili wananchi waone mheshimiwa rais vizuri. Tafadhali hapa shuka. Naomba nimkaribishe. Senator wa Siaya James Agre Orengo. Karibu. Haya. Wananchi, mnanisikia? Mnanisikia? Hebu mikono juu mkinisikia nione. Sasa tunaomba muwe watulivu sana. Hii sherehe ambayo tunayo ni sherehe muhimu sana. Wangapi wamekaribisha baba katika hii sherehe nione? Kwa hivyo nasema ya kwamba kupitia katiba ya Kenya tunamtambua Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya. Mikono juu nione. Namuomba 001 aje amwalike rais mteule aje achukue kiapo sasa, mheshimiwa Joe. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Ni nafasi yangu sasa bila kupoteza wakati kumkaribisha baba Raila Amolo Odinga aje afanye matarajio ambayo tumetarajia leo. Karibu baba. Of the high calling assumed the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic as adopted by the people of Kenya. That I will protect, uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Kenya. Nimesimama mbele zenu siku ya leo kwa heshima kubwa. Natoa shukrani kwenu kwa heshima ambayo mmeonyesha kwa kukuja siku ya leo kwa sherehe ya leo. Siku ya leo ni siku ya kihistoria katika taifa letu la Kenya. Kwa mara ya Kenya, wa Kenya wamechukua hatua ya kujikondoa utawala ya kiimla na kidikteta ambayo inakuja kwa wizi wa kura. Tulisema hapo mapema ati wakipiga tutapiga, wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakiiba, wakitangaza, wakiapisha, leo tumekamilisha ahadi yetu na wananchi wa Kenya. Nataka kuambia nyinyi, unaona hapa Kalonzo Musyoka hayuko, lakini Kalonzo ako na sisi. Kalonzo ataapishwa baadaye, sawa, kwa sababu ya maneno ambayo mtakuja kujua baadaye yale yalifanyika. Sala Undabadi na Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka wako pamoja na sisi kama wananasa, na mtasikia baadaye yale ambayo yamefanyika, lakini tuko pamoja. Mimi ningependa kusema machache kwa kimombo. Today is a historic day for the people of Kenya. For the first time in our history, the people have gathered here in their hundreds of thousands to say enough is enough with the election rigging. Today's step is one step towards doing